Iko hivi. We, nakwambia ni uchungu guys, msiwe jaribu hii style. Ndio hizo zinakaa hivyo. So hizi zinaitwa Flappy King, Flappy King. Same on them. They are still youths. Para mí me dio paso un poquito.
Nimefunika tu mgongo. Amenda. Bora nimepata. Ah, amesema mtaongea kwa simu. Tutaongea kwa simu. Kwa simu. Kwa simu. Kwa simu, Matin mugi kini. Mata weri go, mata nosa dokiru.